Ni nani ule? Aha. Ni macho yangu ama siamini pengine. Pale damo Platinum Simba. Anashuka kwenye gari aina ya Rose Royce. Amevaa suti nyekundu akiwa ameambatana na nani yule? Tunashindwa kuona kwa ukaribu kidogo, ngoja. Ni nani yule? Yes, ni nani yule? Aha. Ni macho yangu ama siamini pengine. Ni Zuchu, Zuhura. Okay. Kwamba inatuambia hii ndio kile ambacho tulisikia kwamba ataingia na okay, ya kwetu ni macho. Diamond Platnumz. Watu wako wanategemea kwa sababu leo ni siku special kwa ajili ya mahaba ndindi kwa ajili ya wapenda nao. So officially kwamba okay, aliyeingia naye ndo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano au ni nini? Azuchu msanii wangu, nasoma na kwanza kuja naye red carpet. Kuja naye wakati mara kwanza na kumtambulisha. Amekuwa sasa. Mara kwanza nilimleta hapa mtoto. Sasa amekuwa msanii mkubwa. So namleta tena. Mtoto kwa baba akuli. Kama baba, una kitu gani ambacho unatamani kuzungumza na binti yako katika usiku special kwa ajili yake? Mimi nampongeza sana, ajaiangusha taasisi ya Wasafi, ajaiangusha Tanzania, Afrika kwa jumla. Na usiku leo tunamngoja kwa hamu afanye balaa lake. Nadhani leo ni shukrani. Siku zile aliwapa shukrani, lakini leo ni shukrani zaidi. So we are all ready for her and namtakia kila la heri. Happy Valentine's Zoo. Anaitwa Zoo. Happy Valentine's. Okay. Zuchu, una kitu gani ambacho unatamani kumwambia mpenzi wako siku special kama leo? Happy Valentine's, baby, and thank you for everything. You're amazing and you are very important to me. Anakutazama Mahaba.